Uso bondia amembeba tu, majaji amembeba kwa sababu yeye amesikia round mbili, mimi nikasikia round mbili. Mimi nimesikia round ya kwanza, nikasikia na round ya nne, na yeye amesikia round ya pili na round ya tatu. Lakini hii picha nishaiona mitangu jana, nilishaiona sababu yeye alikuwa na round sita ikakafunja jana. Yeye amenipiga ngumi mbele ya waandishi wa habari, wamekaa kimya, hakuna tofauti ilichukuliwa. Kwani nilijua kabisa linachofuata hapa, nikimaliza naye round huyu lazima alikuwa apewe kitu kile ambacho nilikuwa nalitambua hilo. Kabeba kabeba kwa nani ambaye hajaona? Na mimi nilitambua kama akimaliza round, kimaliza naye round lazima apewe. Baba, umepoteza pambano siku hii ya leo, pengine unadhani sababu ni ipi? Mna cha sababu nili bati mkenge wake tu kaokota jembe kwenye dodo, basi kapewa viongozi wa ngumi anambeba huyo. Umepoteza na ulikuwa unaonekana kabisa umedondoka takribani mara mbili, mashabiki wameona ile ilikuwa ya mara gani? Tuna kanuni za ngumi zinasemaje? Ukidondoka chini brother, lazima uhesabiwe. Ndio maana mimi nimedondoka mara tatu, refari anasema mara moja, mara mbili hajanihesabia. Kwa nini? Kwa sababu amenisukuma. Ni fitness, mazoezi. Ni mazoezi. Niko vizuri na mazoezi. Maana unaona mpaka leo na miaka gapi? Unaona mpaka sasa hivi na miaka 47 bado napigana na vijana wadogo na nawapiga. Game inavyozidi kuwa na wazee kubadilika, umri nao unavyozidi songa. Lakini anakuja sengine, anaweza kuja kijana miaka 23 hapa na nampiga. Nimepiga kijana mmoja Tanga pale Dar es Salaam. Nimeka 24 lakini nakumaliza round 6. Ni fitness, yani kijaji kikubwa jali mazoezi. Kama kufanya mazoezi vizuri, ukifika uwanjani lazima utaadhibiwa.